Ai Jojo, Mrs. Kuri, ni kuria sufuria na wakamau, fio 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 fio, wakamau wako na sahani yetu. Hajawahi rudisha. Mrs. Kuri sufuria nimesema sikukuu inafika. Sasa tugere gani tu Jojo? Kwa sababu hiyo imekuwa too much. Alafu jikata tanyita roko. Kini kesa akikataa hiyo ni kuvunja tunavunja. Kwaje kidogo. Ana toko ni azide. Hizi unavaa hizi Crocs. Ni ya kuicho. A tote ngiro yake ile Crocs. Ninge ingero nego ziwa na hiyo. Jojo vaa hizi Crocs ndio tukinini ukimbie mbio. Oh, Nicky, Nicky. Hiki Nicky yote azali ndio Nicky yao hiyo. Sina hiyo. Kikuwa muri goite kumata. Tora hiyo tuwe na faso, hadi tuwe na haro. Ni ndugu zi wetie. Tora hiyo na we. Tutige zi. Mangi. Nakwambia ametuzoea sana, ametuzoea sana, ametuzoea sana shushu. Eh, ni ndugu tu zi. Nasema ametuzoea sana, ametuzoea sana. Nataka tu the moment nimefika tu kwake. Mimi nikukata kata. Dai, siwezi kukata kata. Nikifika tu kwake, tiki. Sha sha, wakama uvano, sha sha. Wakama uvani, sha. Io te letra, io! Cai! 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 Daí nego cana gira aqui. Estou aqui mesmo. Sani, sani. Quando eu trouxe na cumba, sani, sani, fez fungua. Mas como fungua tu chegou sani? E nem aqui na rua, mas cuja o cuja fujo. É? É que é dinheiro. Ama pagar nem a nini. Chegou no trono meio toca. É dinheiro. Então agora tu ganha. Tu que dizia? É? Como cuja cu? O acamau gani. Cuja cumba chumbi com o acamau. Não, não precisa grupo. O acamau gani. Tuko na ubali. Na marugu ni ya nini? Na mapanga. Ini ya kupika mbosho, ini ya kukata nyasi. No, tuko na ubali baba. Tuko na ubali. Sasa, hindi zi nataka zikuwa itakishuzi kutana na kibiri. Shosho! Kwa hili niacha! Kwa hili niacha!